Kiromp tunaifanya kivatican, tunaifanya kipop, tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Huku nimestick na majiz, ai, na mahule guns, ni mabandit guns. Nakwambia hii ni streetbuzz, ndani ya fembuzz radio. Kama kawaida the favorite boy, Dih Klassic, ama ukipenda the magical boy behind the mic. Kama kawaida leo si yuko peke yangu, tumeingia kitaa hivi, tumesogea kitaa hivi. Na nikapatana na msanii, so tunaenda kupiga story na yeye anaitwa Notorious Rivaldo. Inakuwaje? Kila kitu iko fresh bana. Kila kitu iko fresh barida. Kila kitu iko sawa. Haya, hebu tuambie Notorious Rivaldo ni nani? Notorious Rivaldo ni kijana mwingine mbaya. Sasa acha niongeze sauti. Notorious Rivaldo ni kijana ni rapper tu fulani. Si ni mimi sasa hapo hivyo. Bado napiga zote all time rapper. Okay. Ni nini ilikufanya uingia kwenye rap na sio gengeton, sio bongo, sio dancehall? Cause tumekuwa tukitembea mitatu tunapata na madancehall, wengine ni wa kapuka, wengine ni genge. Sasa gengeton ndo inashika. Kwa nini uliamua rap? Rap ni deep. Rap ni hip hop unapata. Na hip hop ilianza kitambo. Hip hop manzi ilianza na mablacks, unaona? Sasa mimi na keep the culture manzi. Juu bado pen game ni mbaddest, hakuna kubatisha. So unasema kwenye pen game wendo cartel? Mendo cartel, bindo niko na vibes, kaza cartel. Nakupata. So, pale YouTube wanakupata at who? Notorious Rivaldo, bado niko na mbugi fulani, nitua Simple Nation. Alafu bado kuna kijana fulani, nitua Dih Klassic. Hizo tatu tu ndio tumeanza yani. Ndio kama umeanza hivi. So mnasema mchongo mzima mnaachilia kuachilia? Project ziko. By time zitakam karibu zote bana. Sasa hii tu nimefocus tu na ma audio, ma collab pia zitakuja. Of late imekuwa ikisemekana kuwa rappers na wase our upcoming kuna vile mko na content nyingine kwa ngoma zenu ni kama chafu hivi kidogo. Sijui ngoma zako, okay mimi nimezisikia. Kwa mtu hajazisikia pale home mwenye anatuwatch, unaweza mwambia ngoma zako ni kama gani? Sasa hii nimefocus na drill. Drill kuna vile mimi naweza imba kuhusu story yangu. Bado ina inspire MC vile nimepitia, unaona? Zangu lakini pia na depend. Unajua saa zingine pia lazima utoe kinyasi unapenda. Sasa pia hizo chafu kwa unasikia wasikie lakini by time tu tutajua. Yeah. Alafu kuna history imekuwa ikihappen mnasema promoters na radio host na watu wenye wana promote ngoma zenu they are not supporting ama they are not playing 75%. Yeah. Yet ile content mnatupea pale kuna vyenye watu wanasema ni chafu. Alafu wasanii ama sio wasanii pia kuna vile mnapigana hivi. Je, how do you say ama what is your view on 75%? 75%. Unajua siyo radio kwanza wanatucheza, si wote, lakini unajua upcoming ndio uchezwe manzi, lazima ufike level fulani, unaona. Sasa mimi kusema ukweli, hiyo level tuseme sijafika, but mimi usikia tu nimecheza kwa radio lakini sina rada, unaona. Ni sasa hiyo radio kuna royalties, sasa kucheza ngoma yangu, anafani jengedoza, although anasema ananipatia platform, ndio maana siezi chachio design. 75% like unajua kana ija sahi kuna different like Kenya bado jafikia level ya kucheza 75% lakini sisi unajua sisi ni ma underground sisi ni wabaya unaona lakini wasekazi hatuwezi fanya interview lakini sasa unaona jinyi mnajituma lazima pia tupigie shughuli full force. Hapo umesema kwa loyalties naona mnatumiwa 1k na ka 27 kakutoa skimi ya disco hizo vitu mimi. So haujaregister kwa ini chama yote? Mi siwezi. Kwa nini? Unajua konisi ziregister kwa hizo vitu. Kitu ya kwanza, hainisaidi. Iyo kitu ya nisaidi. Mina kulaje tu. Unapewaje tu 1,000 na vidani metuwa ya 10K. Noona, I make sense. Na hapo kwa kutoa vida, kuna ugumu gani kama upcoming artist kurelease project zako back to back? Ni ngumu. Juu bado unaweza toa vida sema hata 15k lakini vile wasio kila siku mtu atashow love unaona hiyo effort umeweka I relate
lazima tu struggle manzi ndio ufikie your goal, unaona bado kuna obstacles, so ya depend na calling yako, unaona. So unasema obstacles ndo mingi. Hebu tuambie obstacles mbili tatu hivi zenye umepatana nazo wakati una shoot video zako. Wakati sasa wa shooting uko location, umefanya kila kitu, then kuna zile challenges inakuwaga kwa zile ma BTS BTS hivi. Challenges tu mbili ama tatu hivi umepatana nazo ukishoot. Kushoot sasa labda wasi na shoot nao ni sio ni let down. Msi atokei. Lakini sasa anangoja zile date mimi nitakuja juu anikumbuke, unaona. Alafu bado challenge nyingine ni hiyo time tu, time management. Hizo tu ndio challenge. Adu unapata ukishoot tu mahali wasi wanaingia tu wanasema msi ako fit. Sindio. So hiyo ndo ile, hizo ndo zile challenges umekuwa ukiface. Ni hizo tu mbili. Lakini ni kitu unaweza, si kitu ngumu ya ku manage pia. Unajua the more the challenge, the more najua, the more na get ku solve kitu rahisi. Na sasa Notorious Rivaldo, tuambie mtu mwenye anakujua pale, mimi nakujua kama msanii. Je, pale kuna mtu labda anataka kujua maybe side hustle zako, unafanya nini apart from music? Cause unasema when you're upcoming, si ndio? Apart from music, ni kazi gani nyingine yenye unafanya? Si ni my entrepreneur chini ya waba, unaona? Weka una dai goods. Unapiga hiyo namba. Goods type gani tena? Si ndio mama chanda zetu bado ziko. Hebu zipromote hapa. Manzi kuna dai machanda ya small pop in the place. Askubeba unaona? Lakini ziko tu in store. So wanaweza slide kwa DM ama unaweza wapatia namba ama wanakupata wapi kwenye social media? Unaweza kapo namba pia. Mimi social media siwi, ni Instagram tu hapo hivyo, notorious_rivaldo. Kwa nini huko Facebook? Mimi Facebook siko sahi. Sababu ni gani? Siko active vile huko. Unajua unaendanga pali fanbase yako iko, unaona? Sasa IG ndio wasindo amenia mbaya yangu yote bana. So kuna hii kitu imekuwa mostly na wazazi, msanii wakati ana grow ndo unapata maybe mathe ama dad wanasema muziki especially side yenu ya watu wa rap. Unajua watu wa rap ni wale watu wa zing, watu wabaya nini. Mzazi alichukuliaje career yako? Ya kutuba kobie wache. Anasema tiko saa. Hakuna mwenye anateta? Hakuna mwenye anateta. Hii ni support from them? Anani support, ananiambia hiyo morale endelea tu utafika. Mimi nashukuru mbaya. Alafu sasa pale nje kuna mtu anataka kujua Notorious Rivaldo amechukuliwa ama bado hapo tu? Hiyo tunaificha kwa M-Pesa. Hautaki tujue bana, labda kuna mtu pale nje. Akaka mdemo na dice ana slide tu. Kana ni diamond. Una slide hapo DM nasikia mambo yako. Tuma CV. Na acha nikuulize, unasema watume CV. Inasemekana nyinyi marapas mnaharibu sana. Mnachomoka na mamodo wenu. Wale madem fulano anajiachiachia pale kwa video zenu. Mnakula mpaka stock bana. Ni ukweli? Ama wewe ushaikula stock? Hiyo tunacheza ngachini. Unaweza kuna vitu tuwezi jibu. Lakini si hakika, unajua ukiwa msanii mdema na jipa tu unakwambia wewe ni msanii, si ukam. So ni rahisi. So fomi kijipa unapita nayo. Haiko ile kwenye jipe, si tunapita tu nayo. So wajua kwa kila kitu yenye mtu anafanya labda kuna msanii fulani aliona kitoka. Kila kitu kama ni rap labda ulikuwa fan wa kina Jay-Z, labda wewe ni fan wa kina OG, je, Notorious Rivaldo. Kuna time fulani nimeona Octo amepita na wewe pale IG. Nani alikufanya uingie kwa rap? Mtu aliniinspire. First of all, mtu aliniinspire ni MC anaitwa Notorious BIG. Hata hapo ndio jina langu litoka. Ule mji ule. Na kupata ule wa bigi bigi. Bigi bigi, sinaona. Mimi ni Notorious ka bigi. Hii cypher naipeleka sai cypher, unaona. Kupata hiyo, nimeipata hiyo. Hiyo ya cypher nimeipata. So unapata Notorious BIG. Ameni-inspire jungo mazaki zote. Ni storytelling, ni kachi. Alafu, alikuwa too different kwa au marapo ingine. So, alafu mini mse wa east side banze, ni metambua east side mbaya. So, bado tuko big tu. Na kupata, so unasema BIG ndo mtu mwenye ako behind ya success. Like, yendo wame kufanya ukwe
sahi kwenye uko sahi. Tunasema kitu kama hiyo lakini before ni rap mimi niko naanza nilianza na spoken word. Ndio maana unapata saa zingine niko lyrically niko mimi ni mbaya kabisa. Eh, nimesikia spoken word zako fulani najua watu watazifuatilia pale YouTube. So hadi bado naweza nipata Tom Rivaldo YouTube. Na si uko na accounts mingi sana? So hiyo ni spoken word. Unajua wezi confuse vitu mingi. Okay. So hiyo ukiwa na dekusikiza spoken word za kitambo, fika tu hapo sikie. Alafu niliona kuna time fulani Okto umepiga buzz fulani za Okto na akazi repost. Sio kama unanipata pale IG na nikaona pia umeweka nini? Je, mshaiongea na yeye wanonwana ama ilikuwa tuko mitandao ama relationship yako na Okto iko aje? Sijaje Okto na konga real. Okto support my young, unaona. Hadi miss kwa hiyo stuff IG. Imori wangu fulani ni tu a living icon, wise man, big up wise man. Yendo aliweka hiyo, tulikuwa tunashoot na imori wangu fulani naitwa Kim, na Reno, bado ni wasanii fulani, unaona. Sasa tulikuwa tunashoot hivyo, kaniambia eno tourist upige freestyle hapo hivi cypher nini. Asibi nikapiga hizo buzz, jioni nasikia tu, Okto amenirimention hapo hivyo. Nikasikia fiti. Niko na tu yenyewe kuna level. So how was that feeling wakati ulijua Okto amekuripost? How was that feeling at first? Nilisikia tu bie naona at least manze wakizango ziendi hivyo. Effort nimeweka yenyewe. Inaanza kujipa dudo godogo. Alafu hapo pia sababu zikaanza kuingia, unaona? Views pia zikaongezeka. Mimi nashukuru tu. And ukipewa chance hii muongee na Okto. Yeah. Ama akwambie uombe sasa mbele ya kamera Okto na kusikiza unaweza mwambia aje? Mimi naweza mchallenge tu. So wewe ni mkali hizo side? Yeah, mimi naweza mchallenge. Unasema namba 8 baby unamtoa? Siwezi sema sahi, yeah. Lakini najua D unajua sasa hii level lako pia. Kuna vile D level kuna vitu ameachieve mimi sijaachieve sahi. So ni respect tu. Yeah. Like nasema kimistari sasa. Mistari pale umepewa beat mnaambiwa wewe jiachie. Kani liko ni mwoshe, sinta mwosha. Unasema ni mbaya hizo side. Mimi manze, mimi nimepiga masaifa kadhaa bana. Bado sijalegeza. Bado nimeenda masaifa kadhaa. Sahi. Naweza kuambia, I'm dangerous man. Na unaenda na unaua. I'm dangerous. Rasa lishon kudenza, unapata. Sahi tunaona wasanii wote, wameingia kwa street sahi. Sahi sasa wako pande mbili za politics. Wajua politics wanasema politics ni politics. So naona wasanii wanalambishwa madeals, wana mmoja kwa side ya Rau, mwingine kwa side ya Ruto. Unabata. Wewe ukiitwa sahi unaweza enda kwa any kura political. You know the easiest thing in life. Juu unaongelea tu maendeleo, unarap kuhusu maendeleo. Na si mnaimba kuhusu maendeleo alafu mnatudanganya. Sasa ina depend na msialimba, ulisikia nani kiimba. Sahi tumeona kuna wasanii fulani wanajiachiachia hivi na ile side ya Kenya Kwanza. Pia hii side nyingine tumeona kuna wasanii fulani wanajiachiachia. Wajua hata last year Bed Gidhaya alituambia tano tena alafu sahi sasa kwa hii side nyingine. So ina depend ateka ngapi kwa tibu. Kwa chama inanilipa, sinaimba, nitaimba kinyo nataka, unaona. So unasema unatoka na pesa kwanza. Pesa kwanza, hii mziki ni business. Hakuna tile ya unasema misi political nini unajiachia na pesa. Kaa pesa hiko tunaroga. Peni hiko, karatasi hiko, studios hiko. Nipe ganji nikuonyeshe. Kazi hiko. Kuna mtu labda nataka kujua, how frequent do you record? Kuna wasanii fulani wanasema wako na studio kwa nyumba. Kuna wasanii fulani wanasema wanaishi gitu, kuflow. Unanipata, how frequent do you go to studio kurecord? Mi once nimepata hiyo chance. Unajua pia time factor unapata kuna saa nimeshikana. Lakini tuseme tu nikipata hiyo chance mingi ya studio. Niko na ngoma mingi man. Nile tu bado. So bro tuko na challenge nyingine hapa sasa. So hapa tunakuwekea beat. Alafu tunakupatia jina. Yenye utatoka nayo. Sawa? Sasa nataka tuende na jina ya mrembo tu. Wewe tuingie tu na mrembo. Mrembo. Jina mrembo. Wewe tupe akapela zako? Beat ndio hiyo tunafinya. Twende kazi. Notorious Rivaldo, mrembo wa light skin, manzi si nimemdedi angekuwa drag me, singekuwa pedi. Ana itoski ati Mary Jane. Nusikia anga fiti nikimsikizia. Ni mrembo. Ha.
Checking, yeah. Next. Ah, tuke, tuende na ile beat ya steel. Ile beat ya steel nasikia kama inakuwa na vibe. Easy. Yeah, naughty. I think kutainua juu kidogo. Ama unaweza shika basi. So hapa sasa tunataka kuingia sasa kwa segment ya pili. Hapa tunakupatia beat, alafu tunakwambia neno yenye uta spit nayo. Sawa? So hapa tuko na beat. Sasa tunataka kuturapia mambo na waroro. Si kila mtu anapenda waroro na nini na nini. Ah basi. Habari ya mjini ndio hiyo. Twende nalo. Jia, wasupeng ati wamekam, wasupeng, mupenda waroro, alinchoria saba, ni mroro, ati anade tucheze kwa kiti, ati kwa kitanda, ro, ha, mini goat vile muka chuza kaa Messi, minangojia wadi ya pili ongeza. Vanessa MD. Vanessa MD, nikimcheki hivi nikana sikia fiti kwa mdie, nilenda D, alidati nitupatane langata, CD, anade tucheze kwa kiti, CD. Kingalala. Cheki, mini king, uliza di kalala. Ha, kaka sungura, di kaka najua mini king. Kalala, si alilala. In fact, ameganda kamala. Zangu jones ya Uganda, Bobby. Leo tunasip ma wine. Sijasema Bobby wine. Ha, rewind. Nikani merudishina kwa king kalala. Saru. Atisaru wa manyaru. Shit, mi usikizia tuma high grade na bado mini danda. Mini danda na lipata high grade. Grade iko high. Uliza di saru. Ha, sina monchoka hivi. Vera sidika, tuende nalo. Ha, vera. Mi umcheki kwanza. Ha, nikimcheki manze mi ubleki. Amebeba ka matza kasa. In fact, nikimcheki hivi mi ubambika. Amebaka county link. Amebariba, amebaka kamagera. Vera nikimcheki. Si ataitika, si dika, tuende. Nikita Karieng. Nikita, yu wambika nikimuita. Ananikumbusha zile story za X, but mili limpia X. Nikavile nachiza na yu unga sijaunga na si unga ya X. Pretty Vishy. Ai, only achia Steve-O, juu anachizanga simple, awali kwanga pretty, alichizanga na Vish. In fact, mu keep it simple, ka, simple boy, juu zaki ni freshi barida, akiona pretty Vish. Na watu wakiangalia diwezi look alike, but siya wa body shame, in fact, nime wa shame, kwa hii body yao, sizi wa shame tena. Nikana kubes tena, nikiwachezea, hii ni freestyle, hii style iko free. Yeah. Oh, awesome. Malipo. Aya. Cheki, uonyeshe vile si udu, cheki, OG, mini OG, but nimekam leo na ma October, zangu nza October, neza December hadi December, in fact, wacha tuanze na January, iko na nja, tukiingia Feb, ita March, April, manze niko real, nikiingia hivi, sinajua it may, it happen, niko wapi, sinimefika hapo June, July, hinja hivi natumaliza, natungiza baridi, niku cold bado na shiva, niku cold ni eater, mini lion, fuck hizo program za cheaters. Cheese! Ah, bado twende kwa Juliani. Juliani, nikani kimsikiza hivi, nasikia mentality ya mta fulani. Yani tunakamka uko fulani, sini wenyeji, sini uko fulani. Kitushua kaa kitusu. Kitusiwa. Mr. Mbwe Juliani, mimi natambua kitusiu. Kitusiwa. Ah, zangu ni fresh, zangu ni za kitusiu. Kitusiwa. Ah, adisi, wasaide na jozetu ni za kitusiu. Kitusiwa. Ni waleska wanyike, ladies, na kitusiu. Kitusiwa. Fika bei, kaa nani. Kitusiwa. Bado naleta kitushua, bado hizi katutrust tena. Ni kitushua, na bado hizi katutrust tena. Mambo ni ya kitu siwa. Waka dinali. Cheki, na daido na mani, uliza hadi munga. Zikuwa mfuko mazi hapa nikani kuna maskers faces. Ati alijinyuria kajita suicide. Even though siuka mivi tukihide. Ai, tukihype. Ini wrong rebel. Cypher naipeleka sai cypher. Ini design ya waka dinali, ini wrong team. Yeah. Ndiyo leo, wrong rebel. Scam kadinali, tuende nalo. Cheki, miu keep it simple for real cam, scam kadinali, easy gani, na mina keep it easy naifanya ad ka, scam kadinali, tunakamivu tukisema, oops, kumbe ni maop, tukikamivu ni just in case, $1,000,000, tukikamivu sinasikia na wangaria, gola, magola, usikia ni mazia likamka kante, yo. Tuende nalo. Aya, tupe ya King Kaka. King Kaka,
kasungura. In fact, mekuja hivi, imekam siwa mturaha. Juu mini mturaha. Checking kuja hivi na kamka nari mystery millionaire ka king ka. Hapa hakuna cha ubroz. But nashanga vile na jita kaka. In fact, neza mdis. Habaki disabled. Tukimalizia sasa. Tupe ya Fembas Radio. Ini radio ile moja. Sijui kako radio, kusikizia hii radio yenyu. Sijui kako radio tena. Juu ndio the king, ndio the real king thing hapo hivi. Tumekam kuzoza, goza. Street buzz. Ndani ya street tunaleta vibes, ndani ya hii buzz. In fact, niko na more buzz na wastinka B. In fact, mi ni B na mi si wana B. Au ni mafake wana B. Tunaikipit real, real. Ini real, si Madrid. Notorious Rivaldo. Stylish ka French Montana, siu red bandana. What you are doing? Sit na kazana pali uko man, endeleni kungangana. 1 2 3 ya nne na chachisha. Back then tu nilikuwa na ivisha, wananikopi na feel a the teacher, wananisikiza na misi bahatishi. Back then Mr. Bonko Adaro, Locus Japango, si vako si chocha wadao, mina step ka mapka walker, miroga na ngoso na bado shingholic. Calm down, punguza iyo temper, chili ni hot, I'm looking for the papers, wali tusoma, kashindwa kutupita, these days niko busy, tena niko kazi, ever since ni perform kwa stage, wengi wanagere, na mi niko mbele, bazi ko locked ka zile za Akon, Notorious B.I.G, that's my icon. Nigga si alikuwa na ringa, na bado mina mpinga. Mini doctori alienda West Pokot kusaka West Pokot, alienda tuende East West, na bado nimeji West. I talent ni art ya East, I'm an artist. Nikuja hivi na washo na leta vitu real, na wani wana fake vile hao siwa real. Seal the deal, nimekuja hivi na super nilimchimba kama pill. Nilimada haraka, she was on holiday. In fact no more holidays, she's a hoe. In fact Sunday yo msifu ho sana, but kifika ati Monday ndio anajiana konga ho sana bana. Nikaa nimekamka bana boy na zibana na ijana ira, nikikam hivi usiki tunang'ara. In fact na wachafua na hii beat, hii scene bado chafu. Missy Central, na you have to see. Manze niko kadi na Missy B. In fact, niko kadi na Stinker B. Niki beef kadi ataskia nika nime beef niki. Niki, come hivi. Niki wa show me number uno. Uliza adi eze. Ni maza. Design ya yasa. Niku baya. Tumekame hivi kwa show. Tuna break the inches. Yani mlango. Yani mado. Mina sakaso. Si ni uso. Kichwani ni ban. Nisike fiti kichwani. Yani. Usiki bado zimerunda. 8-8 gang. Na bado nasababisha. Alichora 7 na mia disi kusita. In fact na ringita. Weo kota lita. Na sakatu mamita. Nilipita adi pita. Missy Apostle but bado nilipita. Uo ni Johnny anapenda my sins. In fact, alisin na ye ni sina. Aeka John, ya bado ni sina. Hadi lini na kam hivi ku freestyle, style niko free. Na kam ku hii doba bado jinga. Call me stupid, I'm just an average kid. Middle child kabisa. Na tesa in their town, I'm the king, I'm the mafia. Cash things, that's what's running. Nasikia mna choma, mna stone, mna ban. Niko east on the west, look of east facing south. Imcheza on our coach, attack defense niki score. Wezi cut your door, ain't money driven. Niko juu yao jia kama topa na kam leo ka John Vigeti. Naleta kitushua ka kitusua, naleta vitu mbaya ka virusi. Zangu John mbaya, maze ukini dis utadedi. Mini mdangerous ka ukedi, nileta vitu deadly. In fact leo tunasikizia masensi, sensi, edi. Tuna smoke, ka pop, mina smoke, element, ka pop, smoke. Usiki bado na rock, niki stone. In fact, niki stone, mu rock. Na wa shock, na iki power. Na siya KPLC, you have to see. In fact, niki nacheza kasi, na wa insult. Nika nacheza Mombasa, raha, mini mtu raha. Apo hivyo unapata tukikula mtu raha. Nilina Malindi na bado sikuwa coast. In fact, bei imepanda, sayi tumewa coast. Adini kenda Rwanda, bado nitarunda. In fact, tumedunda, kaile dunda flani. Yo, anu mabani flani. Tunakamivi kawe nyeji uko flani. Yo. Bana imekuwa kubwa manze. Ni Street Buzz. Leo tuko na mkali wao. Wanakuita nani? Notorious Rivaldo Small Pop. Imekuwa kubwa manze. Ndo kama tumemaliza malizo hivyo. Then on the next one unataka tulete nani? Kwa part 2 sasa. Sasa part 2 sasa tunataka ikuwe ni kama challenge. Unataka tulete nani? Mtu anajitambua anaweza nitoa freestyle akuje.
ando hiyo sasa tunakutafutia. Anyways, anyhow. So, una shout out kina nani? Naona leo umekuja na mbogi mbogi hivi. Sinajua bado. Bado niko nataka kuachapia drill kiasi. Bado mimi ni mwana driller. Tunafanya kipop, tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Tunaifanya kipop, tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Huku nime stick na majiz, ai, na mahule guns, ni mabandit guns. Ni mabandit guns, ai. Don't step on my shoes, ai. Chini ni majodo, asap, asap. Si alinyonga jodo. Kama asap, mini Rocky, Rocky, babushka. In the roads, niko rada kaka njo. Still in the bando, bando. Now I drive crazy, sina lambo, toka kitambo. Ha, ni mtoto wa juzi, amna ujuzi. Now I mix bila mchuzi. Hii ngoma ni tamu na bado ni kali. Ha, hii ngoma ni kali, bado ni tamu. Tunaifanya kipop, tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Hai, huku nime stick na majiz. Topic mazeni meimada, siusiki mazee tunaranda. Itazipa soon, walai for real. Grills, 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 grills. Inshallah. Tunaifanya kipop, tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Tunaifanya kipop, tunaifanya kiromp, tunaifanya kivatican. Huku nime stick na majiz, ai, na mahuligans. Skiza, skiza, skiza. Manatosh, bana, weila, hapa hivi, tunas... Yo yo na don't skia skia ah imeisha acha turudishe kidogo lazima ni cheki tuna slide na slide na kina Jonte wo ye hapa nikubaya maana noise one day scene tukikwanga kuiva mimi na flow kama river atuwezi patana na flow kama river tana. Cheki flow mimi mcheza ka a pet. Hii flow ni deadly tumeifunga na ka a pet. Mimi niko set bila geometrical. anyway, manzi imekuwa kubwa manzi. Tumesikia msanii hapa anapiga malines akodoka. Ni mkali kwa cypher. So bro, wanakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii? Notorious_Rivaldo hapo ni IG. YouTube tu ni Notorious Rivaldo hivyo tu. Manzi imekuwa kubwa. Mimi hata nafikiria tutakuwa na episode 2 ya hii kitu. Imekuwa kubwa. Kimbia hapo YouTube, Fembuzz Radio subscribe, or social media platforms subscribe kwa zote. Pia unaweza nipata at Dih Klassic. Imekuwa kubwa. Nikosa kukosa hii.